subscribe, like Radio 360. Kuhusu majeruhi ya Yanga kutakuwa kuna pengo kubwa, kwa sababu tukiangalia pale eneo katikati ameshazoeleka kucheza Baka pamoja na Dickson Jobu. Kwa hiyo kutokana na wote wawili hawapo, maana yake pale eneo katikati itakuwa limesheki. Lakini tukiangalia pia kwenye eneo la mbele ambapo wanapocheza Depu, kwamba Depu ni standing striker, Dube so standing striker. Kwa hiyo timu pinzani itakuwa haina yule namba 9 ambaye anaweza kaisumbua defense line, kwa sababu Dube huwa akai kwenye maeneo kwa ajili ya kushambulia. Kwa hiyo Depu ni mchezaji ambaye akikaa kwenye eneo sahihi na akipata nafasi huwa anaweza kuzitumia. Lakini kwa Prince Dube imekuwa ni tofauti, kwa sababu Prince Dube ni lana, lakini pia Dube amekuwa ni mchezaji ambaye anapata nafasi nyingi, lakini kwenye kuziconvert kwa mabao inakuwa ni kwa asilimia chache. Kwa hiyo kuumia kutoka kwa wachezaji wao kwa Yanga nafikiri itakuwa ni pengo kubwa, kwa sababu ni wachezaji ambao ni uti wa mgongo mkubwa. Lakini ukizungumzia kama Edmund John uso kumhesabia sana, kwa sababu mwenyewe amekuwa ni mchezaji ambaye ndio kihesabu ni mchezaji wa kusicha pili. Lakini wao ndio kutajia watatu au ni first material wa Yanga ambao ni wachezaji ambao lazima paka pangua waanze. Yaani mechi yako lazima utamwezesha Baka, mechi yako lazima utamwezesha Jobu. Na kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukiangalia fondo Dickson Jobu ana karibu kucheza namba 4, lakini pia ana karibu kucheza namba 5. Lakini Baka ana karibu kucheza namba 4. Ndio maana kama tunakumbuka vizuri miaka nyuma nani huyu Jobu alikuwa anacheza na Baka ndio mwenyetu 4 na 5. Kwamba Jobu anaweza kucheza namba 4, anaweza kucheza namba 5, anaweza kucheza fullback namba 2. Kwa hiyo kama Jobu hayupo na maana upengo namba 1, kwa sababu tayari namba 4 moja hapo kashapea. Lakini pengo lingine ni Baka ni namba 4 typical. Sasa kama naye hayupo, manake pale kuna kwa mpaka dakika hii Yanga hakuna fullback hapo anaweza kusema kwamba huyu namba 4. All wale wawili wote namba 5. Yaani Frank Yasiki namba 5, lakini pia Baka ndo mnyeto namba 5. Lakini pia nao pia changamoto yao, wao ni wazito. Yaani siwe pesi kusema kufanya nini? Yaani kutoka katika nafasi yako kwenda kwenye eneo la mtu mwingine. Yaani kama kuintercept yani. Nini kama umetoka katika eneo lako ndio kumsaidia beki mwenzako. Kwa Baka ndo mnyeto na Sink kidogo itakuwa ni swala gumu, kwa sababu wao ni wazito. Kwa hiyo ni lazima kwa wale mabeki ambao waliumia, Baka na Jobu alikuwa ni beki sahihi zaidi kuendelea kuwepo kuliko kutokuwepo. Kocha anapata changamoto gani sasa kuwakosa baadhi ya wachezaji? Sasa kwenye changamoto ambayo atakayoipata italazimu Yanga hata madefender wake wa pembeni wasio wanashambulia kwa mara, kwa sababu ya kulinda ile kulinda ma center back wao, kwa sababu hao ma center back hawawezi kustretch kutokana na uzito ambao wanao. Kwa maana kama hawezi kustretch, maana itapelekea kwamba hao fullback, yani fullback left, fullback right, wao hata akiwa wanapanda, maana yake wanapanda nusu, wasio wanapanda moja kwa moja, kwa sababu hao center back wanaweza kustretch. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni pengo kubwa tofauti na kiwepo Baka na Jobu, kwa sababu hali ni fullback ambao wanaweza kustretch.